Matemba Studio. Haya sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, huu ni muda wa kuwashangilia wagombea wetu wa serikali za mitaa hadi serikali za mikoa na wilayani. Washangilie wadogo bane. Bye.
bombe ya bise Eto vine kipie kula Bamayo na bababa Patonge keke maendeleo Na muona mgombe ya udiwani kata ya Masumbwe Mwite Haridi Komolola Sambamba sana na jirani yako Mgombe ya udiwani Kata ya Nyakafuru mwite Paulo Musa Matemba Studio.